This is all you need to know before release muziki yako. What's up guys, I go by the name Katempa and this is Tempa Records. Kitu ya kwanza, make sure umelipa producer and all the people who participated in making your music. You know, including the backup artist, watu wa guitar, the producer himself, the mastering engineer, and so on and so forth. Hii ni kuavoid vitu kama quarrels and conflicts in between your process of releasing your music. The other thing is that you should make sure ngoma yako imefanywa mixing and mastering. Make sure your music is well mixed and mastered. I'm saying this because just like I said, unaweza pata the artist did not pay for the whole project. So wakati alipatiwa demo, alienda ka release the demo. Ufai ku release mziki kama hii jamaliziwa na producer. It's very unprofessional to release mziki kama hija haijamaliziwa na producer. The other thing is that you should have the correct format ya kufanya distribution. So kama ni video unafaa kukuwa na MP4, maybe kama mlikuwa mmesikizana na director wako atakutolea 4K iko in 4K. Kama ilikuwa HD iko in a very good high definition. Kukuja kwa audio unafaa kukuwa na format ya MP3 na format ya WAV. Format ya MP3 unaweza tumia kwa simu yako, format ya WAV unaweza tumia kwa distribution. Kama kuna mtu alikuandikia ngoma, make sure that you have signed the splits, ndio kusikuje kukua na quarrels afterwards, we huku nilipa, huku niambia nini. Make sure umuko na hizo agreement. So, the other thing you do ni kufanya kitu inaitwa distribution. Distribution ni wakati unachukua muziki yako, unaipatia kwa a distribution company, inachukua muziki, inaipeana kwa digital platforms. Digital platforms ni kama Spotify, Apple Music, iTunes, YouTube Music, Boomplay, kina Pandora, kuna watu kama Mdundo, but I think Mdundo usually do, they distribute for themselves. So, kuna hizo zote ni mingi sana. So, na distribution companies ni kama CD Baby, it's the one I usually use. Kuna DistroKid, kuna 1RPM, Boomplay usually distribute music. Hata watu wa Mdundo na wakona hiyo, na hiyo didi, wakona hiyo service. So, there's so many of them. You just go and research and see which one favors you, which one is good for you. But zile ziko leading ni kama kuna DistroKid na kuna CD Baby. So, you can use those for the American. Hiyo kitu ingine, si ya mwisho, lakini it's very important. Ni make sure uko na strategy ya kumarket muziki yako. Kuhizi ni rahisi because we have akina TikTok, we have Facebook. The social media is working so well. So, I don't think we have a problem with that. So, make sure ume come up na strategy yenye haitumiki na watu wengi. Thank you guys. I go by the name Katempa. This is Tempa Records. Kama unahitaji kurekodiwa muziki, namba yangu iko hapa juu kwa bio. Unaweza nipigia, tuongee. Tuko pamoja.